Mama, mimi leo sitakuja. Vile kuna kazi nyingi ya kusafisha. Sijisiki vizuri. Okay, sawa. Nguo zinaonekana poa na safi sana. Ulifanya nini? Mama, mimi hutumia sabuni ya Super Saba Multi Purpose Laundry Bar. Ni bora zaidi kwa kufulia nguo, usafi wa nyumba na iko juu. Haijawahi niangusha. Nakusihi uendelee kuitumia. Tunawaletea Super Saba Multi Purpose Laundry Bar. Sabuni ya kisasa kusafisha nguo ambayo hutoa povu vizuri, tulivu kwa mikono, hudumu zaidi. Hapa sawa? Super Saba. Super clean, super life.